pia ningetaka kushukua fursa hii na kusema kama jamii ya Wamasai, yale ambayo tumeshuhudia katika kaunti ya Narok juzi ni ya kutatamausha, ni ya kuogovya, lakini pia Wamasai wanasemanga palipo wazee haparibiki neno. Hakuna lolote ambaye imeharibika Narok, manake nikitizama wazee kutoka kaunti zote za Wamasai wamekata kauli moja kwamba sharti wasuluhishe mizozo, sio Narok peke yake, lakini mizozo yote ile katika kaunti zote za Wamasai. Manake kama jamii ya Wamasai kuna hizo structures ya conflict resolution ambaye wazee wenyewe wanaweza tumia na kulete umoja mahali ambapo pana ugomvi. Kwa hivyo ningetaka kusema kwa wenzetu wa kule Narok ni kwamba sisi hatujawatazama tu Narok ikichomeka, lakini tu njiani tukikuja na tunakuja tukisema hiyo mizozo ya Narok na mizozo ya popote pale ambaye kuna jamii ya Wamasai ni sharti tusuluhishe kama viongozi.